Nethiko higire thutha wa kwitithio kwa Professor Kithure Kindiki ta munini wa mutongoria wa bururi. Muthe wa kiumia mutongoria wa bururi William Ruto kenyitanira na itikia thiini wa kanitha wa African Divine hindi ya ukunguiri wa miaka 70. President akioya mweke uyu kuria tongoria othe kunyitanira na gutiganiria uhoro wigie uteti. Hivyo mimi nawauliza ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. President alihamu na minister munene Musali Mudavadi, magavana Johnson Sakaje wa Nairobi, Susan Kihika wa Naikuru. President ugite ihinda riri ritigarite ria gutungatira a Kenya kuria uhotu ugirite unyitanĩri wa mutongoria wa ODM Raila Odinga. Nawashukuru viongozi wamesema hapa, Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Munene wake minista munene Musalia Mudavadi agitetelia fata wa urumwe wa bururi. Leo kupitia kwa Archbishop wenu mumedhibitisha kwamba lengo lenu ni kusaidia Wakenya wote bila pingamizi, bila ukabila, kuhakikisha wote kwanza wanamheshimu Mwenyezi Mungu, la pili wanaheshimu serikali, na hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo Bishop, this is an important. President atongoria haria umagarite hamwe nao makiolira defe mufango wa urigitani wa SHA. Chief ni Social Health Insurance Fund. SHA tusichanganyikiwe, ni kampuni ambayo inaendesha hiyo mambo ya health. Inaitwa Social Health Authority. Na governor ametuelezea vizuri. And your excellency want to ask, now that we have sworn in the deputy president, baadhi ya kazi ambazo utampea kwa IBEC, ashikane na hawa magavana. Kuna msemo ambao wanasema corruption fights back. Yani ufisadi haulali tu. Ufisadi ama wafisadi wakiona kwamba mlango wao unazidi kuzibwa huanza kupigana. Tupatie serikali nafasi juu imeanza tu mwezi huu. Tuko pamoja? Kurialala? Tuko pamoja? Mheshimiwa Gogo na waheshimiwa wetu mtapelekwa pia pole pole katika bunge. This program is the best. I know it as a provider of health services in the county of Nairobi. Katika mfumo wetu huu mpya, hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government.